Eh? This message was deleted. Boy, nandumia message ana delete. Boy. Nilijua kijana ameanza tabia mbaya. Nilijua ni nini nyingine anaweza delete. Hello, boy. Boy, rudisha hiyo kitu umedelete. Rudisha hiyo kitu umedelete, boy. Sai, boy. Nilijua ameanza kuwatch pornography. Pornography na nilikukataza usi. Rudisha hiyo kitu umedelete, boy. Sai. Na ukikaa na jua unabadilisha. Boy, hujatuma bado, boy. Hatiwezi kuja tukiongea. Wewe tuma ujue vile itafika. Hata kama tunaongea mimi nataka ifike na sikati mpaka ifike. Hai. Mtoto ananikatia simu. Hai. Nani hii kweli? Ni sawa tu lakini. Lakini mbona delete? Hai. Oi. Kama ndio hiyo mbona uli delete? Hakuna unaji picha yangu una. Hiyo tu ndio uko nayo. Hapana boy, kwani hiyo si mimi? Ingine mzuri hiyo ni mbaya wapi? Si ni mimi hiyo. Sasa mimi ni mbaya, si ndio? Ndivyo unasema mama yako ni mbaya boy. Una delete picha lakini mimi siamini ndio. Kama ni picha yangu mbona u delete? Happy International Women. Ndiyo nini hiyo? Ndiyo nini? Kwa hivyo leo tu ndio nastahili kuwa happy. Hizi siku zingine sikui happy. Na nilijua wewe ndio utakuja kuniua boy. Boy nilijua wewe ndio unaniletea kisirani hata. Ah!